Yes. Ndugu wadau, leo tunafungua mradi mpya wa viwanja. Hii ni kisemvule luzando. Viwanja vinatazama barabara kuu kama unavyoiona. Umeme, maji vyote vinapatikana hapa. Viwanja vya mbele vinapatikana kwa thamani ya shilingi milioni 5 ambapo unapata viwanja viwili dabo. Tukienda huku nakutana na viwanja vya ambavyo vika na 50 kwa 40. Viwanja vya makazi ni milioni 1,200,000 tu. Ngoja twende tukaone viwanja vya 1,200,000. Kama nilivyokuambia, viwanja vyetu vina maji ya Dawasco. Na maji yetu ya Dawasco ndo hayo kama unavyoona yanamwagika. Viwanja vina maji ya Dawasco. Na umeme ndo kule pale. Nguzo ile pale kama unavyoiona. Na block hii hapa ni viwanja, kuanzia hapa tunaanza kwenda huku ni milioni 1,200,000, ambayo nguzo yetu ya umeme ni hii hapo. Kwenda huku ni milioni 1,200,000. Tukienda huku kutoka hapa mpaka kule barabarani, kutoka hapa mpaka kule barabarani ni viwanja viwili dabu ambavyo tunauza milioni 5. Unapata kiwanja pamoja na eneo la mbele la barabara, eneo la kuweka frame. Huku ni viwanja vya makazi. Tuna kama eka 5 kwa ajili ya viwanja vya makazi tu. Umeme, maji vinapatikana hapa hapa. Huku ni milioni 1,200,000. Huku milioni 5, viwanja viwili dabu ambavyo vina tazama barabara kuu. Watu haya hapa ni fikindu luzando. Kutoka stendi mpaka hapa ni bajaji 500, bodaboda shilingi 1,000 tu. Hii ni kisemvule, viwanja vipya kabisa. Tumekata leo, kuanzia kesho Jumapili. Wahi mapema kabisa uje ujipatie kiwanja chako. Kuwahi ndo kupata kiwanja kiliko kizuri. Stuka wanasema ardhi ni mali.